Lakini ukiona kama hiyo muungano chama yenye mama alifanya kitu, hiyo inasaidia kwa group kuliko mtu individual. Daku la muna bandi pikipiki. Na hilo muna reza mtu shirenje, kata kasiya nakaenda hakuli na uchi pikipiki kula mkangu halia. Na kakanyeka kwa Facebook. Akasiya nakaenda na hakuli na kalango jofri. Kalango jofri, asiya nakaenda pikitika. Asiya nakaenda pikitika kwa langa mkangu halia. Ni pikipiki brand new. Nembo le mwana mwana ni une mwishi pikipiki yehonyirenje. Nenzia nera mwishi pikipiki nerunga andendu na wakukula 160,000. Lakini nao hurango hunyeka. Eh? Say no la mwana wemere mumuta andao alagola bishopu shuhonyata. Nendo da mwana mlauli anda mwama bati akwa na munzu. Sasa! Iwo mundu akwa mbato di ramkasi munzu mulia. Eh? Na wewe unaongea kuhusu hiyo. Na wewe kitu gani? Wote wa kwa mita ndao bishop wa hama sikuonangi si ndo mhaso eh wa hama niliba atiro wewe huyo mtu amekupea unakaa ndani bandu bakusikia si vizuri umya undali ama tayaria ya chenda bulabundu na andike binabo la si ndo devil worshiper ise wiranga abantu mama wanje ngoyi abashisi rumba abantu kulikuna liloko abahisi ndo bana bula ko liloko tabahisi ndo bana mbunji bayanza sabakhana babula ko liloko lindisa omuntu uli abolario ne inzi abanali mu ni mimi nilimemjenge nilimjengea na hilo kubona shako mbona inzi kwanza kwa hivyo mimi nasema hivi tuache maneno mengi ambunda abo double counselor na kandi ngalishiranga ambundo kubona kesa cha kura kiranga liko vita Kasasha kumba hiranga inzu tao. Akulinda ngobo mla? Umlamu. Shiavo wala paka Amerika, Amerika bari yaba, who's this tall man? That's them, wala this man is called Benedict. It's from my home. Unde inyanga, andumefu, kulishe maneno ndogo ndogo. Tushikane, kureba ne maendeleo. Unde likuba liyefu, yo kuhonyana, kuhonyane mungira indai.